Dakika 48 zimekatika baada ya kugonga moja kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wasahu hapa na kusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Habari ninayoanza nayo ni kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati maji EWURA imetangaza kupanda kwa bei kikomo za bidhaa ya mafuta ya petroli hapa nchini zitakazotumika kuanzia Jumatano Septemba 6 mwaka 2023 saa 6 na dakika 1 usiku kwa mwezi Septemba mwaka 2023. Bei za rejareja za mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam, petroli ni shilingi 3,213 kwa lita, diesel shilingi 3,259 na mafuta ya taa 2,943. EWURA imesema mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Septemba mwaka 2023 yaliyoonesha kupanda kwa bei kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta katika soko la dunia hadi 21%, gharama za uagizaji wa mafuta hadi 62% ikilinganishwa na mwezi Agosti mwaka 2023 na manunuzi ya kisiasa katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi, yani OPEC. Itakumbukwa bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini kwa mwezi uliopita zilizoanza kutumika kuanzia Jumatano Agosti 2 mwaka 2023 saa 6 na dakika 1. Bei za rejareja za mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam, petroli ilikuwa ni shilingi 3,199 kwa lita, diesel shilingi 2,935 na mafuta ya taa 2,668. Dar es Salaam. Hospitali ya Taifa Muhimbili imesema wataanza kupandikiza ini mwaka 2025. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH Profesa Muhammad Janabi kuelekea kongamano la wataalamu wa magonjwa ya ini Afrika, yani KOLDA, linalotarajiwa kufanyika Septemba 7 hadi 9 jijini Dar es Salaam. Amesema safari ni ndefu na nzito. Hadi sasa kituo cha mafunzo, uchunguzi na matibabu ya kibobezi ya magonjwa ya mfumo wa chakula na ini cha Muhimbili kina uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa waliofanyiwa upandikizaji nje ya nchi watakaporejea nyumbani, tofauti na awali ambapo walilazimika kurudi nje ya nchi. Ameongeza kuwa maandalizi hayo yanaenda pamoja na uboreshaji wa maabara za kiuchunguzi wa patholojia, uchunguzi wa damu, uchunguzi wa radiolojia na tiba radiolojia na uboreshaji wa vyumba vya wagonjwa mahututi. Mara. Morris Ali mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Bukanga uliopo manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambaye ni mwendesha bodaboda, amefariki dunia baada ya kupigwa risasi na mlinzi wa kituo cha mafuta cha White Company Limited, Bwana Yusuf Gamba, baada ya ugomvi kati yake na kijana huyo. Akizungumza juu ya tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mara Dismas Kisusi ameeleza kuwa kijana huyo alifika kwenye kituo hicho na kuhudumiwa mafuta, lakini alianza kuongea na ndugu yake waliokutana naye kwenye kituo hicho. Ndipo mtoa huduma alipomtaka kusogea mbali, lakini alikaidi, hali iliyopelekea ugomvi ambao aliamliwa na mlinzi, ambaye naye baadaye walianza kupigana hadi mlinzi kuchaniwa sare zake na kuamua kwenda kuchukua bunduki kwa mlinzi mwenzie kisha kumpiga risasi mgongoni kijana huyo. Sasa nitakusogezea habari za kimataifa, nikianzia pale nchini Zambia ambapo Rais Hichilema awaonya wanaopanga mapinduzi ya kijeshi dhidi yake. Akiwa katika ziara katika eneo la Kanyama katika mji mkuu wa Lusaka, Rais Hakainde Hichilema amewataka wanaopanga mapinduzi ya kijeshi wasitishe mipango yao mara moja. Amesema kwa wenzetu wanaofikiri kuwa sisi ni dhaifu kwa kuwa wema na kuwa wanaweza kuvunja sheria na kufikiria kuchukua madaraka kwa njia isiyo ya kidemokrasia, tunakuja kuwakabili.
Onyo hilo linakuja baada ya mapinduzi kadhaa yaliyotolewa hivi karibuni katika nchi za Afrika, Niger na Gabon, huku kukiwa na malalamiko ya wananchi kuhusu ongezeko la gharama za maisha. Uturuki. Kimondo chatingisha anga la Uturuki. Kimondo hicho kimeonekana kwenye anga la Uturuki katika mji wa Erzurum na kusababisha taharuki kwa wananchi waliokuwa wakishuhudia tukio hilo lililotokea mwishoni mwa wiki. Video zilizonasa tukio hilo zilionyesha kimondo hicho kikiwa kinasafiri kwa kasi kubwa kabla ya kutoa mwanga mkali wa rangi ya blue uliowashitua wakazi wa mji huo, wengi wakitaka kujua kimeenda kuangukia wapi na kimesababisha madhara gani. Hatimaye Brazil. Anton aondolewa timu ya taifa ya Brazil. Winga wa Manchester United Anton Santos ameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kufuatia tuhuma za unyanyasaji dhidi yake kutoka kwa mpenzi wake wa zamani. Kwa mujibu wa tuhuma hizo, Anton alimpiga kichwani mpenzi wake huyo kwenye hoteli moja jijini Manchester na kumwachia jeraha usoni lililohitaji matibabu, ambapo winga huyo amekanusha tuhuma hizo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusika na unyanyasaji huo. Shirikisho la soka la nchini Brazil limesema Anton mwenye umri wa miaka 23 ameondolewa kwenye kikosi hicho baada ya kuwekwa hadharani taarifa zinazohitaji uchunguzi dhidi yake. Hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo. Naendelea kukukumbusha msikilizaji na mfuatiliaji wa ImbaNasi, kwa wewe ambaye bado hujapakua app ya ImbaNasi uweze kufanya hivyo. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, andika ImbaNasi Radio. Utaiona ikoni yetu hapo, maiki fulani hivi imedesigniwa kwa ustadi mkubwa kabisa, ina rangi ya chungwa na nyeusi. Download kisha install kwenye simu yako. Uzuri wa kuwa na app ni kwamba ina save muda, ina save gharama, na kama ni mpenzi wa muziki, but that is the best location ya wewe kuweza kujifunza muziki. Pia unaweza kusikiliza ImbaNasi Radio kupitia tovuti yetu ambayo ni www.imbanasi.com. Kwa watumiaji wa iPhone na computer, ingia Google, andika ImbaNasi Radio. Zitakuja streaming radio platforms mbali mbali. Hapo ImbaNasi Radio tunapatikana kwenye streaming zaidi ya 21 hadi sasa. Hivyo ukiingia Google, ukiandika ImbaNasi Radio, zitakuja linki mbalimbali. Hapo utafungua linki moja wapo kati ya hizo zitakazokuja, halafu utakliki pale kwenye play, na hapo utaweza kutufuatilia moja kwa moja kutoka katika studio zetu hapa jijini Dodoma, Tanzania. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja tu la ImbaNasi. Andika ImbaNasi bila kuacha nafasi. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii ya YouTube ImbaNasi, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa. Yani usipitwe na tukio lolote ambalo tunakuwekea hapa. Ikiwa una maoni, ushauri, dukuduku, pongezi, kero, chochote ambacho ungependa kushare na ImbaNasi Radio, tunaomba ututumie ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe ambayo ni imbanastz@gmail.com. Pengine ni mara ya kwanza kuisikia ImbaNasi Radio au ungependa kujifunza mengi zaidi kuhusiana na ImbaNasi Radio, basi tembelea tovuti yetu ambayo ni www.imbanasi.com. Tunakuambia ImbaNasi Radio, tusali na tuimbe pamoja. Kwa hiyo nikikusalimia kwa jina la ImbaNasi Radio, utajibu tusali na tuimbe kwa pamoja. Dakika 57 zimekatika baada ya kugonga moja kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo nitarejea kukusogezea historia ya mtakatifu pamoja na masomo ya siku na tafakari ya somo la siku. Hapo amka na ImbaNasi itakuwa imekamilika kwa staili hiyo. Tafadhali usiondoke, endelea kuandamana nami hadi pale nitakapofika tamati ya kipindi hiki. Wow.
amkapo asubuhi. Sikiliza ImbaNasi. Asubuhi kila siku za wiki. Amka na ImbaNasi. Uamkapo asubuhi. Sikiliza ImbaNasi. Asubuhi kila siku za wiki. Amka na ImbaNasi. Sikiliza ImbaNasi radio. Amka na ImbaNasi. Sikiliza ImbaNasi radio. Amka na ImbaNasi. Sikiliza ImbaNasi Radio kupitia simu yako. Kwa watumiaji wa simu za Android, fungua Google Play Store. Kisha, nenda sehemu ya kusearch. Andika ImbaNasi bila kuacha nafasi. Kisha, utaona logo yetu nzuri yenye rangi ya chungwa na nyeusi. Download, kisha install kwenye simu yako. Ili uweze kusikiliza ImbaNasi Radio, fungua hiyo app. Kisha, bonyeza alama ya play. Kwa watumiaji wa simu za iPhone na computer, nenda kwenye sehemu ya kusearch, mfano Google. Andika ImbaNasi Radio. Kisha, utafungua moja ya linki zitakazokuja. Utatupata. Asante kwa kuichagua ImbaNasi Radio. Afrika ni yetu.